Habari wadau wangu wa kutawala vifaa vya muziki na wale ambao mnanifuatilia maeneo mbalimbali. Ninaitwa Benson Elbariki Msechu. Mimi ni sound engineer kutoka Beam Media Limited. Na leo nataka tujifunze kuhusiana na kifaa hiki ambacho kinaitwa Graphics Equalizer. Na tutakachokiangalia ni nini? Tutaangalia njia mbili za kuunganisha graphics EQ. Last time tuliangalia kuhusiana na crossover, na kwa wale ambao hawakuweza kupita kwenye kujifunza crossover, basi mnaweza kurudi kwenye somo lililopita, mtaona kwa undani zaidi. Kwa tafsiri, kwanza tuanze kwamba nini maana ya equalizer. Equalizer ni nini? Of course, equalizer ni kifaa ambacho kinatumika kusawazisha toni mbalimbali za sauti. Tunasema ni volume control. Ni volume ambayo inatumika kuadjust frequency mbalimbali, inaweza ni kundi la frequency kupana au dogo, na kifaa chenyewe ni kama hiki unachoweza kukiona, kina adjust volume mbalimbali kwenye toni mbalimbali. Lengo lake kubwa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kama sauti isikiki vizuri, basi iwe wazi na iweze kusikika vizuri zaidi, au kama kuna kelele kwenye mfumo wako wa sauti, basi graphics EQ unaweza kuondoa. Na kelele moja hapo ambayo inaweza kuondoa graphics equalizer ni pamoja pia na miluzi. Kama kuna miluzi inatokana na feedback za microphone, basi inaweza kuondoa graphics equalizer. Kwa graphics equalizer ikiwekwa vizuri, inaweza kubalance muziki ukasikia vizuri kabisa. Ukasikia bass kidogo imekaa mahali pake, ukasikia mid mahali pake, pamoja na high mahali pake. Ukisoma kitabu changu ambacho kiko mbioni kutoka cha Audio Filters and Equalization, kinaeleza kabisa psychology ya human being, namna kuseti hizi equalizer ili ikasikika vizuri kabisa, kubalance hivyo vitu vyote. Lakini sasa kuna aina ngapi za equalizer? Tutaangalia tu aina kuu. Na hizi aina zipo ngapi? Ziko 3. Aina ambayo ni ya kwanza ambayo inatuitwa graphics equalizer. Na graphics equalizer ndio hii tunaona kama iko kwenye graphs, ina volume mbalimbali, ambapo hizi kaida yake zina upande wa x axis hapa ina adjust volume, maana yake volume inapanda au inashuka. Yes, unaona kwamba volume inapanda na shuka upande wa x axis kwenye volume. Ukienda hivi kwenye y axis, kama ni kidarasani vile, y axis hapa tunasema hizi ndo nini? Ndo zile frequency zako au toni zako au milio mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka ile milio ambayo ya mikito labda lese kwenye 63, unasema unaipandisha, unaishusha. Sasa aina hii ya equalizer inaitwa graphics equalizer. Aina ya pili equalizer inaitwa parametric EQ. Hii ina adjust vitu vitatu kwenye muziki. Ina adjust frequency, ina adjust gain, inaongeza gain, lakini pia ya tatu pia ina adjust pia upana wa frequency. Kwa ni mambo matatu yasema kwamba gain, frequency na bandwidth kwa lugha ya Kiingereza. Aina ya tatu ambayo utakuta maeneo mengi sana, hii inaitwa sweepable EQ. Kuna baadhi ya mixer nyingine kwenye upande ule wa channel input, utakuta kuna knob kwenye upande wa EQ section. Eneo lile la EQ unakuta kuna knob, kuna high, ambayo knob moja ya high inaongeza inakuwa ndani yake imewekwa volume pamoja na frequency na band fulani ya frequency kuadjust. Lakini unakuta mara nyingi ile midi, unakuta kwenye midi pale wamegawanya mara mbili. Unaweza ukachagua frequency unayotaka, lakini pia ukachagua pia na volume. Maana ukishapata ile frequency, basi unaongeza volume kwenye ile frequency. Na tatu ile utakuta kwamba kuna upande wa low. Hayo yote madini yote yapo kwenye kitabu cha kutawala Audio Filters pamoja na Equalization. Ila kwa leo hii sasa nataka tuangalie njia kubwa mbili za namna ya kuunganisha kifaa hiki ambacho kinaitwa graphics equalizer. Njia ya kwanza napenda kuijua. Njia ya kwanza inaitwa tunaunganisha graphics equalizer kupitia main output. Let me teach you a little bit, na nitakuonyesha sasa namna ya kuunganisha kifaa hiki. Tuanzie hapa kwenye mchoro wangu. Hii hapa ni mixer ambayo nimechora, nimeweka hapa nimeweka laptop tumeingiza kwenye upande wa mixer yako. Tunatumia ile upande wa line. Wale ambao hujui tofauti kati ya line na mic level, kuna zile video zangu za mwanzoni kabisa kwenye YouTube ya Beam Media, utakuta nikifundisha tofauti kati ya mic level na line level. Hii hapa ni laptop yako. Tukishaingiza namna hii hapa, sasa njia ya main ni wapi? Tunatumia njia hii hapa ya main. Tunatumia hapa, tunatoka hapa moja kwa moja, kama ni upande wa left, tunaileta hapa kwenye channel ngapi? Channel 1. Tunachukua na hii hapa, tunaunganisha hapa moja kwa moja hapa ivuke namna hii, inakwenda kwenye ngapi? Channel 2. Kwa njia hii upande wa kulia na kushoto tumeileta moja kwa moja kwenye equalizer yetu. Sasa hii hapa ndio nini?
ndio equalizer yetu. Kwa tukitoka kwenye equalizer tunapeleka kwenye nini? Kwenye crossover. Sasa crossover hapa sitazungumzia zaidi kwa sababu kwenye video iliyopita nimezungumzia zaidi kuhusu crossover, kwa itafute video utaona zaidi kwenye eneo hili ambalo la crossover mzozo kwa undani. Then output ya crossover hapa tunaona kwamba sasa tunafanya hivi, ule upande wa high kuna high upande wa kushoto na high upande wa kulia. Maana yake channel 1 high tunachukua high ya kwanza na hii high nyingine tunapeleka kwenye amplifier yake. Kwa unaona hii ni amplifier yake ambayo hii amplifier ni kwa ajili ya high tu, ambazo speaker zako kama hizi kwenye stand unaweka speaker upande wa kulia na speaker upande wa kushoto. Kuna wengine wanaweza kukuta labda wana speaker za namna hii, wana ile speaker makubwa ambayo ni full range. Unakuta zina woofer mbili pamoja na tweeter moja. Kwa hiyo utafanya kulia na moja kushoto. Okay? Right? Tunakuja sasa kwenye upande wa output ambayo utakuta kule nyuma ya hii crossover kuna low output. Utachukua ile upande mmoja wa low ambayo kama ni ya kulia unaipeleka channel 2 na kama ni ya kushoto unaipeleka channel gani? Channel 1. Na hapa output ya hizi amplifier unapeleka kwenye base yake. Mfumo huu tunaita two-way stereo system. Kwa two-way stereo system ndio mfumo ambao unaotumika. Kwa mfumo namna hii maana yake unatumika kuunganisha kutoka kwenye main output kuelekea hapa. Sasa let me show you sasa practically unafanyaje kuunganisha kutoka kwenye mixer yako kwenda kwenye kifaa chako ambacho ni cha graphics EQ. Na hapa nitakupa mixer za aina mbili ili nisiweze kuwachanganya watu wanaofuatia. Maana wengi wanasema bwana kuna powered mixer za kawaida unafanyaje bwana Msechu? Sasa nisikilize kwa makini, nifuatilie kwa makini. Mixer ya kwanza ambayo kuonyesha hapa, hii ni mixer ambayo sio powered. Naweza kaita passive, maana yake haina amplifier. Na hii mixer unaweza kuona hapa kuna hii ni njia ya kwanza, hii ni njia ya pili mixer. Okay? Sema knob zake za kuzungusha, knob nyingine unaweza kupandisha zile fader, lakini hii ni ya kuzungusha. Inataka tu upate idea. Sasa main output ya mixer hii iko wapi? Nikigeuza namna hii hapa, hii mixer yangu ya Mackie 1205 VLZ3, unaweza kaona kwamba hapa the main output yake iko hapa. Umeona hizi main output ziko hapa. This is a main output. Hapa ameandika main hapa. Ameandika main right and main left. Kwa hiyo una connect hapa namna hii. Unaunganisha hapa namna hii. Unaunganisha na hii nyingine hapa namna hii. Kwa hiyo unapata njia zako hizi ambazo zinatoka upande wa nini? Upande wa main. Ikishatoka upande wa main, kwa mfano hii hapa ni left. Okay, kama ni left tunakuja hapa. Yes, tunakuja hapa. Hii ni graphics equalizer yangu kama unavyoiona. Yes, this is a graphics EQ. Sasa unaingiza kwenye upande wa input. Kama ni upande wa right unaipeleka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye right. Kwenye right ama ni input 2 ambayo zitachomeka hapa. Umeona namna hii? Imeingia hapa. This is an in. This is a input 2. Tumeconnect hapa. Angalia, unaona why jamani? Umetoka hapa, umekuja hapa. Sawa? Lakini nyingine ambaye ni left, tunachomeka kwenye input ngapi jamani hapa? Input 1. Input 1, unapiga hapo. Kwa maana yake hapo tumetoka hapa, tumeleta hapa kwenye nini? Kwenye equalizer. From the equalizer, takosha upande mmoja, tunachukua output, let's say, umeona imeandikwa output 2 hapa? Yes, chukua output 2, chomeka hapa namna hii. Kisha make output 2 like that one. Take this one output 2. Hiki ni kifaa gani wale tuliojifunza? Crossover. As you see this one. Yes. Tukitoa ile waya wetu kutoka kwenye equalizer, umetoka kwenye graphics equalizer hii tunapeleka moja kwa moja kwenye input yetu, ambayo input yetu ni ipi? Ni hii hapa. Kwa tunaingiza wapi? Tunaingiza hapa. Umeona sasa hiyo? Kwa hiyo nikifanya hivi unaweza kupata idea sasa. Umeelewa? Imetoka kwenye mixer imekuja kwenye hii hapa, then kwenye hii hapa imekuja kwenye nini? Kwenye kifaa hiki ambacho nini? Cha crossover. Sasa kiingia input hapa ndio utatoa high, utapeka kwenye amplifier high, utatoa low, utapeka kwenye amplifier nini? Ya low. Ambayo amplifier low ni ile ya base sasa. Low anaita booster, kwa jina la mtaala anaita booster. Ila ni amplifier. Kwa natoa hapa napeleka huko, right? Okay guys, sasa nimesha kuonyesha hiyo njia ya kutumia mixer ambayo ni ya kawaida. Tena moja kwa moja nataka nikupeleke darasa lingine nikuonyeshe kutumia mixer ile ambayo inaitwa nini? Powered
mixer. Let me show you how to use powered mixer. Najua Tanzania wengi sana pia wanatumia hizi mixer za powered. So ni vema pia niwaonyeshe namna gani unaweza ka connect kifaa chako cha equalizer kwenye powered. Mimi na powered mixer yangu hapa, ngoja ninyanyue kidogo. Najua hii ni nzito kwa sababu ndani tayari na nini ina amplifier. This one is a powered mixer. Nafikiri kila mtu anaifahamu hii mixer, right? Hii mixer powered ina output hapa ambayo hii ni output kwa nasema mara nyingi ni output ambayo yenye level ndogo ya voltage. Naita line level kitaalamu. Na powered mixer kwa kawaida inakuwa ina output ambayo ni ya kawaida yenye moto mdogo, lakini output ile ambayo ina moto mkubwa. Labda nikungeuzie kidogo. Mnaonifuatilia. Hii ndio hii hapa, sikachanganya. Hii ndio ile ambayo ni ndogo. Hii sasa ndio ile moto ambao ni mkubwa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Hapa ndio wale watu mara nyingi wanachukua hapa wanafunga speaker yao upande wa kulia. Unaona nyekundu. Na hapa nyekundu na black manake speaker ya kulia, speaker ya kushoto, speaker nini? Speaker ya kulia. Wanatumia speaker ni hapa. Na amekuandikia hapa 800 watts times 2. 4 ohms. Manake hapa na 800 watts hapa na hapa na 800 ngapi? 800 watts. Wewe unaona hii alama kama TANESCO hii. Hii ni alama ambayo inaonyesha pia nini? Hatari. Sasa usije ukajichanganye ukaunganisha hiki kifaa hiki. Umeona hiki graphics equalizer hiki? Au crossover ukaja ukaiunganisha hapa rafiki yangu. Mimi sijakufundisha engineer Msechu hajakufundisha uconnect namna hii. Hii ni nini? Ni no. Hii haiunganishwi hapa. Ukiunganisha hapa utaiunguza dakika hiyo hiyo. Sasa hapa tuachane napo. Kwa leo nataka nikuonyeshe namna gani naweza kuunganisha kwenye powered mixer. Natumia output ambayo iko hapa juu. Tukumbushane kidogo. Na ikiwezekana wengi wamesha sawa. Hizi ndio ile channel ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa sauti zinaingilia hapa, of course, zinakuja hapa. Main output ndio ile ambayo ya kulia na hii ya nini? Ya kushoto. Okay? Zikija hapa, main output zinatokea wapi? Zinatokea hapa. Kwanza nikuonyeshe unaunganishaje hapa kwenda kwenye graphics EQ yako. Okay, that's what I want to teach you today. Namna kuunganisha hapo, it's very simple. Okay? Tunachukua kama tulivyofanya kwenye ile mixer nyingine ambayo sio powered. Unachukua hapa kwenye left, unachomeka hapa. Umeona Hii ni left. Right? Hii ni left. Unachukua tena hapa waya mwingine wa right, unachomeka tena kwenye nini? Kwenye upande wa right, una XLR. Ukisikia tisi ujue ndo hapo penyewe. Sasa hii left ambao waya yenyewe ni huu hapa, unapeleka moja kwa moja kwenye input yako ambayo ni input 1. Umeona input 1 hapa, unachomeka hapa. Maana input ya nini? Hii ni input 1 ambayo ni nini? Ni graphics equalizer yako. Alafu then unachukua tena hii ya right, unaiweka kwenye input 2 ambayo ndo hii hapa. Umeona hii hapa imeandikwa input ngapi? Input 2. Ukishaweka hapa sasa, ina maana kinachofuata unachukua tu output hizi za output 1 na output 2. Hizi unazipeka kwenye nini? Kwenye kifaa chako cha crossover kama nilivyokuonyesha hapo mwanzoni. Hii ndio njia ya kuunganisha kifaa hiki cha graphics equalizer. Njia ya pili, unaweza kuunganisha kifaa chako cha graphics equalizer kupitia njia inaitwa auxiliary send. Hii ni kwa ajili ya monitor. Sasa kuna aux send maana yake hoja nini? Kwa ajili ya monitor. Kama mchungaji amekaa pale au kama ni tamasha lolote, wale waimbaji wanatakiwa pale mbele waweze kupata monitor ili wanapoimba waweze kujisikia. Sasa namna ya kuweza kuunganisha speaker monitor ambayo wale waimbaji zinakuwa zinalazwa kwa chini, njia rahisi ya kuunganisha, unatumia eneo ile ambayo inaitwa nini? Auxiliary. Naweza kutegemea na mix yako ilivyo. Kuna nyingine kutana na auxiliary 1, 2, nyingine 3 mpaka 4. Sasa kwa mix yangu hii auxiliary 1 na 2. Kwa hiyo unaweza kamua ukachukua hii auxiliary 1, ukaichukua namna waya moja kwa moja ukapeleka wapi? Hapo kwenye channel 1 ya nini? Ya graphics equalizer. Unaona graphics equalizer imekuwekea chore hapa nyingine. Then unachukua hii auxiliary ya pili unaenda moja kwa moja. Let's go like this one. Unaenda kwenye channel ngapi? Channel 2. Sasa maana yake upande huu wa channel 1 unaweza kaenda hapa moja kwa moja. Kama hii njia auxiliary haipitishi base hapa ni mic tu peke yake. Na tunajua kwenye mic kama umetumia high pass filter hakuna inaweza kusumbua monitor yako. Unaweza kama hii moja kwa moja kapeka kwenye amplifier then kwenye monitor zako. Lakini kama kwenye hii monitor utapitisha
bass itapitisha kama gitaa ambayo na frequency za chini, mikito mizito, basi ni muhimu pia hii equalizer ukaipitisha pia kwenye nini, kwenye crossover, ili kulinda nini, zile speakers. Kwa hiyo unaweza kuconnect hapa kwa ajili ya kwenda kwenye monitor nyingine, na njia hii kwa ajili ya monitor nyingine. Kama una monitor umezilaza chini namna hii, monitor umezilaza chini namna hii, maana yake unakuwa kuna monitor ngapi? Monitor 2 namna hii, na hapa nyingine namna hii. Sasa unaweza kaunganisha kama ni monitor zako ni za active. Kuna baadhi ya monitor zinakuwa zina amplifier ndani, hazihitaji amplifier, za kuunganisha kwa style ya namna hii. Kama monitor zako kwenye njia za monitor umeruhusu vyombo ambavyo vina bass kubwa, basi ni muhimu pia hapa ukaunganisha kifaa cha crossover then amplifier, ukafuata mtiririko huu, na hivyo kama umeunganisha kifaa chako cha equalizer kwa style hiyo. Kwa hiyo manake hii equalizer itakusaidia kufanya nini? Itakusaidia kucontrol kama kuna miluzi yote kwenye stage inatokana na hizi monitor kuleta sauti kurusha kwenye microphone zako, basi unafanya adjustment kwenye hizi volume kuhakikisha kwamba ile miluzi yote unakuwa umeikata. Sasa hizi ndio njia kubwa. Njia ya kwanza unapeka kwenye main kama nilivyokuonyesha, lakini njia ya pili unatumia kwenye njia ambayo ya auxiliary send. Sasa namalizia. Leo nataka niwape bonus. Na kuna marafiki zangu wengi sana ambao wamekuwa, na wengi wao ni watumishi wa madhabahuni, wanatumika maeneo mbalimbali, na wamekuwa kiniambia, bwana Sam Msechu, bwana najua mimi nataka nianze huduma, lakini sasa changamoto kubwa ni kwamba uwezo wa kununua vifaa vingi kwa wakati mmoja ni changamoto kidogo. Kwa hiyo nataka nipate mahali pa kuweza kuanzia. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba unawezaje kuwa na vifaa vichache lakini ukaanza kwa udogo huo, alafu Mungu anavyozidi kukubariki na kusaidia ukapanuka kama mkubwa. Njia hii ya kufanya ni hii sasa. Okay. Nataka kuonyesha njia moja kwa sababu miluzi inasumbua sana maeneo mengi ya vifaa vya muziki. Unaweza ukatumia hii graphics equalizer, right? Hii graphics equalizer upande huu mmoja ukatumia kitu tunaita mfumo wa mono. Upande huu mmoja ndipo ukaunganisha vyombo vile vya muziki ambavyo vinawatazama waumini wako. Huu upande mwingine ukautumia kwa ajili ya monitor zako za madhabahuni. Kwa hiyo maana yake unachukua upande huu mmoja una connect kwenye upande wa main, lakini upande huu mmoja unaweka kwenye upande wa nini, wa monitor. Hii ni kusema kwenye mchoro hapa sasa, ili uweze kunielewa vizuri. Maana yake ni kwamba mfumo huu utakusaidia kutumia vifaa vichache na mambo yako yakaenda vizuri kabisa. Mfumo huu unafanya hivi, labda kwa kupitia mchoro hapa inaweza ikawa ni rahisi kidogo kuweza kunielewa, right? Unaweza kutumia, umeona hii auxiliary unaipeleka unaileta hapa, si ndio bwana? Ukishaileta hapa unakuja moja kwa moja, tuseme una graphics EQ yako moja. Graphics yako iko ngapi? Una only one graphics equalizer, una crossover moja ambayo hapa ina channel 1 na hapa ni channel ngapi? Channel 2. Hapa pana low, hapa pana mid, hapa pana nini? Pana high. Na kadhalika hapa pana low, hapa pana mid, hapa pana nini? Pana high. Yes. Hizi ni hizo knob zako zile za upande wa kulia. Sasa unachotaka kufanya ni kwamba huu upande ambao na channel 1 ndo huo, na huu channel 1 hii channel 2 ni hapa, right? Unachukua hii channel moja unaileta moja kwa moja kwenye graphics upande wa kwanza, alafu unaileta kwenye input ya nini, ya kifaa chako cha crossover. Hiki ni kifaa cha nini? Hiki kinaitwa crossover, ambazo kama DBX 234 XL na nyingine. Sio kiko kimoja, sio DBX tu peke yake, lakini yako makampuni mbalimbali. Crossover DBX 234 upande mmoja, right? Alafu ukishamaliza unachukua hii njia ya pili yote unaiondoa hii. Just remove this one, right? Unachukua kwenye output yako hapa ya main. Sasa hii ni main output, unaitoa hapa namna hii, unakwenda unaipeka kwenye channel ngapi? Channel 2. Sasa channel 2 nayo ukileta hapa channel 2, unachukua output ya channel 2 kwenye hii mix yako, equalizer yako, sorry. Unachukua output unaileta hapa, unaiweka hapa. Kwa hiyo
main itakuwa upande huu. Huku itakuwa ni main, huku itakuwa nini? Ni aux send. Kwa signal aux send ndio hilo toka hapa, ambaye hapa utakwenda moja kwa moja, utachukua kwenye high. Unachukua kwenye high, unaingiza hapa kwenye amplifier yake. Hii ni amplifier, si ndio? Alafu unatoa unakuwa labda lese una amplifier moja, tuseme hapo una amplifier ngapi? Tuseme bajeti yako ni ngumu kabisa, umeanza kwa shida kweli kweli. Umeanza kwa nini? Kwa shida kweli kweli. Unakuja hapa una amplifier yako pia. Hii amplifier hapa ina channel A, maana hapa ni channel 1, hii channel ngapi? Channel 2. Kwa unachukua hii upande wa hayo unaipeka hapa kwenye channel 1 namna hii. Channel 1 output yake ndio unapeka kwenye speaker. Speaker yako ni ipi? Ni speaker monitor ambayo ndio hii hapa umeweka chini. Kwa speaker yako monitor inakuepo hapa. Kwa hii inakusaidia kama ni mtumishi unajisikia kwa kupitia speaker hii. Channel 2 ambayo hii sasa tunaitoa kwenye channel 2 ambayo ni main. Sasa main inakuja hapa. Ikija hapa ina maana utaichukua hii main unaileta kwenye unaweza kuchukua pia kwenye high. Mfano lesson unaanza chukua kwenye high unachukua unaingiza kwenye channel 2. Channel 2 una connect nini? Full range speaker. Kwa hiyo unaweza kuwa na speaker yako moja kwa ajili ya watu wa mbele na hii nyingine ukaweka kwa ajili ya monitor yako. Kama utakuwa na amplifier ziada ya bass, unaweza kuchukua hilo hapa ukaenda namna hilo ukaleta hivi ukapeka kwenye amplifier nyingine, ambayo amplifier ukachukua output yake ukaenda kwenye nini? Kwenye speaker ya bass. Kwa hiyo umeona kwamba kama huduma yako ni ndogo na watu 50 na watu wachache, unaweza kutumia mfumo huu ambaye utakuwa una amplifier yako moja, una equalizer yako moja, una graphics equalizer yako moja, ukachukua speaker yako moja full range ukaweka pale na monitor yako ukajisikiliza, then huduma ikasonga mbele. Then unapozidi kwa upgrade, basi ukaongeza vifaa ukatumia two-way stereo system kulia na kushoto. Ninatumaini mpaka hapa wadau wangu wa Kutawala Vifaa vya Muziki mmeelewa vizuri kabisa namna sahihi ya kuunganisha equalizer. Na zipo aina mbili, zipo aina nyingine, lakini kwa leo nimekufundisha tu aina mbili za kuunganisha graphics equalizer. Ukitaka kujifunza zaidi, basi kitabu kile ambacho Kutawala Audio Filters and Equalization kitakuwa kipo tayari. Kina nondo, kiko deep zaidi. Mtajifunza na vifaa vingine ambavyo ni vigeni wengine ambao wametamani sana kuvijua, na vifaa hivyo ni ambavyo vinaitwa DBX Driver Rack. Hii ni moja hapa ya DBX Driver. Hii ni digital. Ndani ya kifaa hiki kimoja, hiki kifaa kimoja cha DBX Driver Rack, huku ndani kuna equalizer, huku ndani kuna crossover, huku ndani kuna compressor, huku ndani kuna gate, huku ndani kuna limiter. Yani a lot of function zipo huku ndani. Sasa kwenye kifaa hiki cha DBX Driver Rack utajifunza kwenye hiko kitabu maeneo makubwa ya msingi sana ambayo ni crossover pamoja na equalizer kwa undani sana. Thanks very much. Usiache kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya Beam Media Limited kuweza kujifunza zaidi mambo haya, lakini pia endapo ungependa kujiunga kwenye group la WhatsApp ambayo tuko nalo Kutawala Vifaa vya Muziki, basi tunakukaribisha uingie kwenye ile group. Wako wataalamu mbalimbali na mimi niko pale, nimekuwa nikitoa elimu na kujifunza zaidi kupitia wadau wengine mbalimbali huko maeneo mbalimbali huko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na Mungu akubariki sana. Ni mimi mwandishi wako Benson Elbariki Msechu. Tukutane tena kipindi kingine.